clay, warthog, and a wheat. All right, Halawi. I want you to take the ball out of bounds and pass it to Ruwala. Everyone's lined up on the free throw line. The object here is to draw your man away from Saleh. I want him isolated, alone, one-on-one with the big ugly guy. It's up to you, my man. All right, here we go. Hands in. One, two, three. Sasa mfundo, takuonesha, utantambua, takuonesha vile mpira wa kikapu uchezavyo. Takuonesha mtikizo. Ama Jimmy Dolan, shake and bake. Ina hatua tatu, utazimikia mbako ushangae. Alafu nenda mchoko. Siendi huko wakati wa kwanza, na kuuzia kulia. Na kuzibaisha, ele mpira. Lakini kila najaribu kufanya ni... Sister, you're allowed to kiss? Only if I really mean it.